Ya, kwa sababu si mara ya kwanza kucheza na watani zetu. Nafikiri ni mara nyingi sana tumecheza, na ukizingatia kwamba msimu uliopita hatukuwa na matokeo mazuri dhidi yao. Kwa hiyo tuna mwalimu mpya, nafikiri mbinu zake ndizo ambazo zitatufanya sisi katika mechi ya kesho kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tutaingia kwa kuwaheshimu wapinzani wetu, kwa kutambua kwamba tunaenda kwenye mchezo mgumu, lakini kitu ambacho wametupatia mwalimu na benchi lake naamini ndicho ambacho kitaenda kutupa matokeo mazuri. Niseme tu mechi itakuwa nzuri, kwa sababu wao na timu nzuri na sisi pia tuna timu nzuri. Kwa hiyo kikubwa, niseme tu kwa Watanzania na wapenda soka kwa ujumla, wajitokeze tu kesho kuja kuangalia mechi ambayo itakuwa ni nzuri, kwa sababu tunakutana wote, kila mtu kafanya usajili mzuri. Kwa hiyo ukiangalia hata kikosi chetu, tuna maingizo mapya ambayo yamekuja kuongeza nguvu. Naamini kwa game ya kesho itakuwa na mchezo mzuri sana sana. Wachezaji wapya nafikiri hawatambui ukubwa labda wa mechi, lakini sisi kama wachezaji ambao tulikuwepo tunatambua ukubwa wa mechi. Kwa hiyo tunaeleza wenzetu ukubwa wa mechi. Kwa hiyo kuelekea katika mechi hiyo, naamini kwa yale ambayo tumewaeleza wenzetu, nao wataingia katika mfumo wetu ambao kujua kama tunaenda katika mechi kubwa na ni mechi muhimu sana katika nchi yetu. Kwetu sisi kama wachezaji, maandalizi yamekwenda vizuri kabisa kuhakikisha kwamba mchezo wetu kesho unapata matokeo mazuri. Tumekuwa katika mazoezi na walimu wetu, wametupatia mbinu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mchezo wetu unapata matokeo mazuri. Vitu ni vingi, especially kwa wachezaji wapya, nafikiri hawatambui ukubwa labda wa mechi, lakini sisi kama wachezaji ambao tulikuwepo tunatambua ukubwa wa mechi. Kwa hiyo tunawaeleza wenzetu ukubwa wa mechi. Kwa hiyo kuelekea katika mechi hiyo, naamini kwa yale ambayo tumewaeleza wenzetu, nao wataingia katika mfumo wetu ambao kujua kama tunaenda katika mechi kubwa na ni mechi muhimu sana katika nchi yetu. Ya, naweza kusema muda unatosha, kwa sababu si mara ya kwanza kucheza na watani zetu. Nafikiri ni mara nyingi sana tumecheza, na ukizingatia kwamba msimu uliopita hatukuwa na matokeo mazuri dhidi yao. Kwa hiyo tuna mwalimu mpya, nafikiri mbinu zake ndizo ambazo zitatufanya sisi katika mechi kesho kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tutaingia kwa kuwaheshimu wapinzani wetu, kwa kutambua kwamba tunaenda kwenye mchezo mgumu, lakini kitu ambacho wametupatia mwalimu na benchi lake naamini ndicho ambacho Thank you.